Hii ni barabara ya Namtumbo Songea iliyojengwa kwa kiwango cha lami na kugharimu shilingi bilioni 91 na milioni 400, ikiwa ni miongoni mwa miradi kadhaa iliyotekelezwa hapa nchini chini ya mradi wa changamoto za milenia, yani MCC, ambayo serikali ya Marekani imetoa ufadhili wa dola za Kimarekani milioni 698 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 1 za Tanzania. Kwa pamoja wanaifungua barabara hii ya Songea Namtumbo, makofi mengi kwa vigeregere. Rais Jakaya Kikwete amezindua barabara hii sambamba na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara inayounganisha kwa kilomita 128 kutoka Namtumbo kuelekea Tunduru, ambayo ilipaswa kuwa imekamilika, lakini mkandarasi Progressive Highleg alishindwa kazi na kutimuliwa, jambo lililomlazimu waziri wa ujenzi John Magufuli kuwaomba radhi wananchi wa Namtumbo na Tunduru na kutangaza kula sahani moja na wakandarasi wawili waliokabidhiwa kazi hiyo safari hii. Niwaombe radhi sana kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi, ndugu zangu wa huku, kwa sababu tuliwacheleweshea barabara. Lakini nataka kuwahakikishia sasa barabara itatengenezwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuja hapa. Mimi sitakubali kufukuzwa na Mheshimiwa Jakaya Mlisho Kikwete hadi kwa sababu barabara hii haijakamilika. Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia hawa watamaliza haki ya Mungu mpaka tutawakamilisha kweli. Kabla ya Rais Kikwete kutoa shukrani zake kwa serikali ya Marekani kwa kufadhili mradi huu, mwakilishi wa Rais Barack Obama wa Marekani Carl Fikensha ametangaza neema nyingine ya serikali ya Marekani kutoa ufadhili mwingine wa awamu ya pili ya MCC baada ya kuridhishwa na utekelezaji wa awamu ya kwanza. Today as we meet here in Namtumbo, there are teams of experts from the United States meeting with their Tanzanian counterparts in Dar es Salaam. Anasema wakati tukiwa katika shughuli hii hapa Namtumbo, kuna timu ya wataalamu kutoka Marekani ambao wanakutana na wataalamu wa Tanzania jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya tathmini na kuainisha miradi mipya ya ujenzi wa barabara na uwekaji wa umeme nchini kote, ikiwa ni maandalizi ya awamu ya pili ya mradi wa changamoto za milenia MCC. Habari nyingine za neema kwa siku hii ilikuwa ni kutoka kwa mwakilishi mkazi wa Benki ya Afrika ADB, Tonia Kandielo, ambaye benki yake ndio iliyofadhili ujenzi wa barabara ya Namtumbo Matemanga inayoanza kutengenezwa safari hii, kuwa hatimaye ADB imekubali kutoa fedha za kujenga barabara ya Mbinga Mbamba Bay kwa kiwango cha lami. Benki ya Maendeleo ya Afrika itashirikiana na serikali na washirika wengine wa maendeleo kuhakikisha kuwa sehemu iliyobaki inamilika. Endelea kwa uangalifu kifuata usalama wote. Madereva sikia fikiria. Shughuli nyingine iliyofanywa na Rais Kikwete hapa Namtumbo ilikuwa ni kufungua hospitali ya wilaya ya Namtumbo, ambayo Rais Kikwete aliwaahidi wananchi wa Namtumbo katika kampeni za uchaguzi. Na mkandarasi mzalendo Mkongo Building Limited amejenga hospitali hiyo kwa shilingi milioni 450. Hili jengo lilikuwa lina thamani ya ndogo sana milioni 400, lakini lingeweza kujenga hata milioni 1 na pointi zake, lakini mimi nimefurahi ili wazee wangu waweze kulitumia hili jengo. Mkutano wa hadhara hapa Namtumbo umefanyika katika uwanja wa michezo mjini Namtumbo, ambako mbunge wa Namtumbo Vita Kawawa ametumia mkutano huu kuwashtaki kwa Kikwete wote waliotafuna fedha za wakulima wa tumbaku. Hawa wananchi wanataka kujua leo taarifa yao, na wale waliohusika na uzi huo wachukuliwe hatua. Kwa hiyo ripoti hiyo nilibia kuona, mheshimiwa, kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi, vyama vikuu ndio walihusika kabisa. Na wewe mkuu wa mkoa kamili, una mamlaka kamili, matokeo ya ile tume, wezi wale wote kabidhi polisi. Msiwapeleke Wizara ya Kilimo wakaenda kujadili tena, hakuna majadiliano. Kama wanawapenda waende wakawachukulie dhamana kutoka vyema rumande, ili tukomeshe jambo hili. Lakini mnakiunda tume, mnagundua matatizo, mnapeleka watu waende wakajaribu. Gaston Msigwa, TBC, Namtumbo. Yeah, atakuja.